Serikali ya kaunti ya Busia imeanzisha ratiba ya kukuza utalii katika kaunti ya Busia. Wito umetolewa kwa washikadau na jamii nzima katika kaunti ya Busia kuzingatia maeneo ya kivutio cha watalii katika kaunti nzima ili kuinua jamii nzima katika eneo pana la Busia kaunti. Wito huu umetolewa na mkurugenzi mkuu wa utalii katika kaunti ya Busia, Bi Inviolata Nduvi, akisisitiza kuwa Busia ni kivutio cha utalii. My name is Inviolata Nduvi, Director Tourism Busia County. The reason why we are all here is to promote local tourism, and this time round we are promoting the beach tourism destination. Director Nduvi alisema kuwa lengo lao kubwa kama serikali ya county ni kukuza sekta ya utalii eneo nzima la Busia. We are trying to promote local tourism and make our locals appreciate the tourism aspect of it, where they can go to a destination like this and relax, unwind and bond, yeah, and interact with people, you know, for the sake of our mental health. You know, after a busy day throughout a busy week, it's time to unwind, and this is what we are basically promoting. Vile vile alisema kuwa wanakabiliwa na changamoto ya usafiri majini, na akasema kwamba serikali inaweka mikakati dhabiti kukabiliana na hali hii. Busia, the only available fiber boat is the one for Kenya Coast Guard, which can take only 12 people at one time. So what is now readily available are the wooden makeshift boats, and as you know, those ones are really not in terms of security, that is not good. So that is also an investment opportunity for people who would like to invest in water transport. That is an opportunity for you. Aliwashauri wananchi wa eneo pana la Busia kujitokeza na kutembelea maeneo haya ya kitalii ili kukuza utalii katika kaunti nzima ya Busia. You know, you really do not have to spend an arm and a leg to come and enjoy, to relax and unwind. Just come, you can drive here, you can walk, you can take a boda, and just come and enjoy the free waters of the lake. Pay something small and go for a boat ride. Yeah, you enjoy the local cuisine. From here we are going to enjoy the various fish species. Yeah, whatever the locals eat, that is what we are going to enjoy. We are going to eat imonye, we are going to eat the omena as a snack. So come and enjoy. Vile vile alisema kuwa serikali inajizatiti ili kuweka Busia katika ramani ya kitaifa na dunia kama kivutio cha utalii. The commitment is to ensure that the county government totally funds the Directorate of Tourism. And you see, this is for the first time the county government has actually put in a substantive director for tourism to try and promote tourism, because if the county government has realized that there's also there's various opportunity for Busia as a tourism hub that have not been tapped. And so what we are doing, we are trying to go around to try and sensitize the people, both locals and people from outside, that yes, we have various aspects of tourism within the county. We have the beach tourism, we have the cultural tourism, we have the ecotourism. So all that can be found in Busia. Nikiripotia Emuria FM kutoka katika kaunti ya Busia, jina langu ni Joseph Okio.